watu wengine kama hao ambao wana ulemavu. Lakini nafikiria sisi sote ni wadau kwa njia moja au nyingine, na ni vyema kutambua masuala ya watu wenye ulemavu. Ndio maana tulipokaa kitako chini tukatafakari, tukaona muhimu wa kushirikiana na wenzetu wa chuo cha utawala wa umma kuona kwamba watumishi wenzetu na wao wanajua masuala ya watu wenye ulemavu. Ina faida yake kwa sababu mtu mwenye ulemavu ndiye tunaye pia tunampa huduma kwa njia moja au nyingine. Unaweza kukutana na mwanafunzi mwenye ulemavu, unaweza kukutana na mfanyakazi mwenye ulemavu, wewe mwenyewe ukawa mwenye ulemavu watarajiwa, kwa sababu tunasema sisi sote ni watu wenye ulemavu watarajiwa, tuna familia zetu, ndugu, jirani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sote masuala ya ulemavu ni masuala ya mtambuka. Kwa hiyo nikianza masuala ya watu haya watu wenye ulemavu, tutaangalia swala zima la utangulizi, ambao utangulizi wetu utaelezea historia ya huu ulemavu. Tunaona kwamba kwa miaka mingi swala la watu wenye ulemavu halikupewa umuhimu duniani kote, na hasa ilipofika miaka ya 80 ndio wenzetu Umoja wa Mataifa, jumuiya mbalimbali na taasisi mbalimbali lilianza kutetea masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo likaliangalia masuala ya watu wenye ulemavu kama ni masuala ya upatikanaji wa haki za binadamu. Lakini hapo mwanzo masuala ya watu wenye ulemavu yalikuwa yanaonekana ni masuala ambayo mtu akiwa ulemavu ni mgonjwa, mtu akiwa mwenye ulemavu ni mtu wa ustawi wa jamii, aekwe akasaidiwe basi. Lakini baada ya miaka hiyo ya 80 ndio ikaonekana kwamba swala hili liangaliwe zaidi katika haki za binadamu. Mtu mwenye ulemavu ana haki kama mtu mwingine. Lakini kwa upande wetu wa Zanzibar, history ni ndefu sana. Nimejaribu kufupisha, lakini history ni ndefu. Lakini ni ndefu kwa sababu masuala watu wenye ulemavu walikuangaliwa zaidi masuala ya kiafya, masuala ya ustawi, mpaka sasa hivi tumekuja masuala ya haki za binadamu. Lakini kwa upande wa Zanzibar, masuala ya watu wenye ulemavu yalianzia katika ustawi wa jamii chini ya wizara ya afya. Kwa sababu gani? Tujiulize, kwa nini alianzia chini ya ustawi wa jamii? Kwa sababu bado tulikuwa tunaangalia swala la ulemavu kama ni swala la kiafya zaidi, kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu, ni mgonjwa, unahitaji tiba, ni kutibu uweze kuendelea na ulemavu wako. Lakini miaka ya 2004 yakahamishiwa kutoka ustawi wa jamii kwenda ofisi ya waziri kiongozi, ambapo pale serikali iliweza kuunda idara ya watu wenye ulemavu katika mwaka 2008 na baraza la taifa la watu wenye ulemavu. Kwa mwaka 2004 kulikuwa kuna desk, disability desk, liliweko chini ya ofisi ya waziri kiongozi. Lakini mwaka 2008 ndio ikaundwa hii idara ya watu wenye ulemavu, ambaye mimi ndio msimamizi wa hiyo idara, lakini pia tuna baraza letu la taifa la watu wenye ulemavu. Na tumepitia katika sehemu mbalimbali, tulikuwa pia ofisi ya makamo kwanza, sasa hivi tuko ofisi ya makamo wa pili. Na tutajiuliza why tumetoka kwenye ustawi tukaenda kwenye ofisi ya waziri kiongozi. Pia hiyo ni mchakato kwamba sisi watu wenye ulemavu, hizi disability movement zikaona kwamba tukikaa kwenye ustawi wa jamii bado tutaliangalia swala la utu wenye ulemavu ni ustawi zaidi kuliko haki za binadamu. Ndio maana likatoka kule likaenda kwenye ofisi ambayo inaweza kushughulikia masuala yote katika sekta mbalimbali. Ndio maana tuko katika ofisi ya makamo wa pili, ili swala la utu wenye ulemavu liangaliwe zaidi kihaki zaidi kuliko kiustawi au kiafya. Na lengo kuu la mada yetu ni kuwawezesha watumishi wa umma kama sisi hapa tunatoka katika mafunzo ya amali, mamlaka ya mafunzo ya amali. Tumepata taarifa hapa kuna wakurugenzi, kuna wakuu wa divisheni, watu wa human resource, na tuko katika ngazi tofauti na Unguja na Pemba. Kwa hiyo malengo yetu hasa ni kuanza kwanza kuwatambua hawa watu wenye ulemavu, kuyatambua masuala yao, kwa kuwatambua wao, kuwapatia haki zao na kuweza kujumuisha katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo ni muhimu sana katika mada yetu hii, ili lengo kuu letu hili. Kwanza umtambue. Umtambue kwamba huyu ni mtu mwenye ulemavu. Huyu ni mzee Haidari, ana ulemavu, na ana ulemavu gani, na sababu za ulemavu na mambo mengine kama hayo. Lakini ukisha kumtambua, lazima ujue haki zake. Haki za kuweza kumpatia yeye kama binadamu wengine. Lakini pia katika mipango yetu, katika shughuli zetu za kila siku, lazima tuweze kujumuisha masuala ya watu wenye ulemavu. Sasa lengo mahususi ni kuelewa maana ulemavu. Lazima tujue ulemavu ni nini. Tuelewe aina za ulemavu na viwango vyake, sababu za ulemavu, miongozo inayohusiana na watu wenye ulemavu, wajibu wetu kama sisi watumishi wa umma na haki za watu wenye ulemavu, na changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu. Sasa ulemavu
kwa kweli una tafsiri nyingi. Hata sisi wenyewe hapa tukienda kwenye mitandao tutaona kuna tafsiri nyingi. Lakini mbali ya tafsiri hizo, sisi kutokana na sheria yetu, sheria namba 9 ya mwaka 2006, tumeweza kutafsiri ulemavu kama ni athari ya muda mrefu au mfupi ya kiwiliwili, hisi au akili inayosababisha mtu kushindwa kufanya kazi zake kikawaida. Tukiangalia ni mistari mitatu, lakini ana maneno matatu mazito: kiwiliwili, hisi au akili. Ni vitu ambavyo ulemavu unagusa. Hata uwe mlemavu wa aina gani, lakini maeneo haya sisi ndio yanayotugusa. Na maeneo haya yakiathirika, basi anaweza kumfanya mtu kushindwa kufanya kazi zake kikawaida. Kwa hiyo tutaangalia mtu mwenye ulemavu na aliyokuwa na ulemavu, kuna tofauti kubwa. Proceed. Sasa aina za ulemavu. Ziko aina nyingi za ulemavu, lakini hapa tunataja aina kuu. Kwanza kuna ulemavu wa viungo. Ulemavu wa viungo. Kuna ulemavu wa uoni, uziwi na matatizo ya kusema, ulemavu wa akili, albino, ulemavu mwingineo ambao mtu anakuwa na kifafa, kichwa kikubwa, mpasuko wa mdomo, yani mdomo sungura, ulemavu mchanganyiko, mtu anakuwa na ulemavu zaidi ya moja. Kwa hiyo tuna hizi ndio aina kuu. Na aina hizi za ulemavu ukiangalia kuna viwango vyake. Kwa sababu ni muhimu kwanza ukajua aina za ulemavu na viwango vya ulemavu. Viwango viko vya aina tatu, yani vimegeeka katika sehemu kuu tatu. Kwanza kuna ulemavu mdogo. Ulemavu mdogo huu, mtu anakuwa na ulemavu katika mwili, hisi au akili ambayo haimzuii kujihudumia na kufanya kazi zake kila siku. Inawezekana hapa tupo, watumishi wenzangu wa umma tupo hapa, lakini tuna ulemavu mjirani yako hawezi kuona. Kwa hiyo ule ni ulemavu mdogo. Hapa huu haukuzuia kufanya lolote. Unaweza ukainuka hapo, ukatembea mguu kidogo unachengua, mtu si aglabu kuona. Shavaa mabaibu yako au mkono kidogo una athari, lakini mtu hawezi kukuona. Au the way unavosikia, usikivu wako. Kwa hiyo pia hiyo ni ulemavu ambao mtu ule ni ulemavu mdogo mdogo. Lakini kuna ulemavu wa kiasi. Huu mtu anahitaji kisaidizi. Anahitaji kisaidizi na mazingira mazuri ili hajihudumie na kufanya kazi. Ni huo ulemavu wa kiasi, huko kati kwa kati. Kwa hiyo huu kwamba unahitaji kisaidizi, kwa mfano mwangalie mkurugenzi Biabeda hapa ameingia na magongo yake. Hii tayari ni kisaidizi. Ukinichukulia magongo hapa nilipokuwa na kati nasoma, waweza kuelekeza anachukua magongo anaenda nao, anambia unanisahau kama mimi bila hichi siwezi kuinuka. Mzee Haidari pale ukichukua magongo yake ndio basi tena. Kwa hiyo hicho ni kisaidizi. Ukinipa kisaidizi hichi naweza nikafanya shughuli zangu zote na nikajihudumia na ukanio. Of course utaona ni mlemavu kwa sababu ametumia magongo. Lakini naweza kufanya kazi nyingine ambazo ni zaidi za mtu ambaye sio mwenye ulemavu kwa sababu tayari nishakuwa kisaidizi, nishakuwa na iniko, naweza kufanya shughuli zangu popote. Lakini kuna ulemavu mkubwa. Huu ni severe disability. Huu ulemavu mkubwa ni mtu ambaye anahitaji msaada muda wote jamani. Muda wote anahitaji msaada wa watu wengine. Nafikiria sisi ni mababa, majirani, ndugu katika maisha yetu. Inawezekana tunao watu wenye ulemavu, ambao yeye toka unapoamka unamhudumia, toka kumkogesha, kumlisha, kumvisha, shughuli zake zote, hata kumuondoa ukamweka pale na kuja zangu ofisini. Siku ya pili yani mchana unarudi au unafika ofisini ufanye kazi kwa raha, unakimbilia. Kwa sababu kama hakuna mtu mwingine wa kuweza kumsaidia kumuondoa pale kumwendea sehemu nyingine na kwa ni mtihani. Na wapo tunao majumbani jamani. Nao wako wengi na wanafungiwa wala hatujui haki zao vipi. Sasa sisi wenyewe hebu tujivishe kwenye ule ulemavu. Hebu imagine wewe mwenyewe una ulemavu wa viungo. Alafu mtu anakuita kiwete. Kiwete anakuita kiwete. Utajisikiaje? Mwanao umemzaa ana ulemavu wa viungo. Anashindwa kutembea, mkono wake umekatwa au mguu wake umekatwa au ulemavu aina yote katika viungo vyake. Sasa mtu anapita, yule mtoto wa Dosti yule, babake Dosti huyo kapita au babake fulani. Jivishe wewe ule uhusika. Jamani tuangalie majina tunaita watu wenye ulemavu. Haya ni majina ya kudhalilisha ambayo hayakubaliki kabisa. Kwa hiyo mafunzo yalichukua muda wa siku tatu. Kwa hiyo leo imefika siku ile ya kuyafunga mafunzo yetu. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kukaribisheni katika kitendo hichi cha ufungaji wa mafunzo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba karibuni sana, karibuni katika sherehe yetu ya ufungaji. Tusikilize mawaidha pamoja na hotuba ambayo tutatolewa na mgeni rasmi.
tuweze kusikiliza kwa kina na tuweze kufuatilia yale yote ambayo tutaelekezwa. Kwa hayo machache nasema karibuni sana, asanteni sana. Kuweza kutayarisha mafunzo haya na sisi washiriki tukapatiwa haya mafunzo. Lakini pili, chuo cha uongozi wa umma IPA na wao tuwashukuru sana kwa kukubali kuandaa mafunzo haya na sisi kuja kutupatia. Na wao ni wa kushukuriwa zaidi kwa sababu tumechukua muda wao, tumechukua na wakati wao. Ikitiliwa maanani, mafunzo haya amefanyika siku ambazo si za kazi. Siku za Jumamosi na siku za Jumapili ni siku ambazo kisheria kwa wafanyakazi wote wa serikali ni siku ambazo wanatakiwa apumzishwe. Lakini wakufunzi wetu wakasema hapana. Wenzetu wa madamu wametuomba na sisi tunajibu kulitekeleza ombi lao. Wakajitolea kwa muda wao, wakaacha ulio yao na wakakubali kuja kutupa mafunzo haya. Jamani, tuwashukuruni na tuwapongezeni. Kwa hivyo, kwa niaba ya washiriki wote, mafunzo haya hatukupata sisi tu wafanya kazi. Sisi tulomu ndani ni wengi, ni viongozi wa vitengo. Tutatumia mafunzo haya kuwapelekea wale wafanyakazi walioko katika sehemu zetu za kazi ili kuweza kuyatekeleza kama vile tulifundishwa. Kwa hivyo, kwa niaba ya washiriki wote, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wakufunzi wetu na kwa uongozi wetu, wa mamlaka kutuweza kutuarishia mafunzo haya na ile tumefaidika nayo. Kwa tunatoa shukrani, asanteni sana. Kwa ufupi, ndugu mgeni rasmi, ni kwamba mafunzo haya yalianza tarehe 15 na leo itakuwa ni siku ya tatu kama yameanza, itakuwa ndo ufungaji rasmi. Lakini kwa ufupi ni kwamba mahudhurio yalikuwa ni mazuri, washiriki walishiriki vizuri, lakini pia kulikuwa kuna mashirikiano mazuri baina ya wakufunzi pamoja na ambao walikuwa wanapewa hizo mada, lakini pia utayari. Ndugu mgeni rasmi, naomba niseme bayana hapa mbele ya hadhara hii kwamba watu wote ambao wamepatiwa mafunzo haya walionyesha utayari toka tumeanza mpaka tumemaliza. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tutakuwa ni wakosefu wa fadhila ikiwa hatujapeleka pongezi zetu kwa uongozi wa juu wa mamlaka mafunzo ya mali kwa kuliona hili, lakini pia kwa kukumbuka lile agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia sheria ile ambayo imeanzisha chuo cha utawala umma, ambapo ndani ya sheria hiyo imeelezwa bayana kwamba pamoja na mambo mengine ambayo yamo mule, kwamba chuo cha utawala wa umma kifanye kazi ya kujenga uwezo kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo tuna mafunzo ya aina nyingi, haya ni sehemu tu ya mafunzo hayo. Ndugu mgeni rasmi, hapo mafunzo mengi. Kwa hiyo msichoke, muda wote mtakapohisi kuna tatizo, aidha kwa kushirikiana na chuo, kwa sababu tunazo hizo program, kwamba muda mwingine taasisi inaweza ikatualika sisi tukaja tukafanya research au survey dogo, tukaona kuna gap sehemu fulani, tukasuggest aina ya mafunzo ambayo yanaweza kupatiwa. Kwa hiyo mafunzo haya yapo, tunaiomba mamlaka isichoke kukutumia chuo, kwa sababu hiyo ndo nia hasa ya kuanzishwa kwa chuo hichi. Kwa hiyo pamoja na hayo, tunapenda kutoa pongezi kwa watoaji wote wa mada, kwa mifano ambayo wameitoa, kwa wakati ambao walitumia, kwa sababu kama tunavyofahamu mafunzo haya yalikuwa na vitendo zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa wakufunzi wote, lakini pia tunashukuru idara ya watu wenye ulemavu pia kwa aina ya mada ambayo wameileta. Na mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba unaona impact ya yale mafunzo, kwamba hata tukipongezana sasa tunapongezana kwa lugha za ishara. Hii ni kuonesha ni kwamba kwa namna gani mafunzo yale kwa watumishi wa umma yameleta athari. Baada ya machache, mimi nitoe shukrani zangu za ujumla kwa taasisi na watumishi wote. Baada ya machache, naomba nirejeshe kwako mkuu. Wala asir, katika nadharia nzima ya kufunga mafunzo haya ya siku tatu ya kujenga uwezo juu ya mfumo mzima wa kumbukumbu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kipekee ningependa kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa mamlaka pamoja na uongozi mzima wa mamlaka, kwanza kwa kuona umuhimu wa mafunzo haya kwa wafanyakazi wa mamlaka ya mafunzo ya amali. Kwa IPA, hii ni mara yetu ya kwanza katika kipindi hichi kutoa mafunzo yanayohusiana na kumbukumbu.
Lakini kitu ambacho kipo, mafunzo haya leo tukiwa siku ya tatu, tayari wameshajitokeza watu kutuambia kwamba wanayataka mafunzo kama ambayo tumefanya katika mamlaka. Kwa hiyo nawapongeza au naupongeza uongozi wa mamlaka kwa sababu wao ndio imekuwa kama pilot study kwetu katika mafunzo yanayoendana na mambo ya kumbukumbu. Lakini baada ya kupongeza uongozi wa mamlaka nzima, nimpongeze mwenyewe mkurugenzi mtendaji kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mafunzo haya elekezi yanayohusiana na uwekaji wa kumbukumbu. Lakini baada ya kumshukuru yeye na kumpongeza yeye, nawapongeze sana wakufunzi wetu. Mimi binafsi yangu nilikuwepo siku ya mwanzo, nimekaa muda mrefu. Hawakuwa tu wanafunzi wale ambao wa mamlaka, hata mimi nilikuwa mwanafunzi. Nilijifunza mengi kupitia kwao. Na katika kupitia hayo ni wazi kwamba tutaendeleza ile nadharia ya kuboresha uwekaji wa kumbukumbu, uingizaji na utoaji wa barua katika taasisi nyingine zilizomo ndani ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tulizungumza siku ya mwanzo juu ya mada ambazo ziliingizwa. Kuna mada inayozungumza undaji wa nambari za mafaili, lakini pia mada nyingine ilizungumzia kushughulikia barua zinazoingia na pia kutoka. Pia kulikuwa kuna mzunguko wa mafaili ofisini, na pia kulikuwa kuna nadharia nzima ya maadili kwa watunzaji na watumiaji wa kumbukumbu, na ya mwisho kabisa ilikuwa ni umuhimu wa utumishi wa umma jumuishi. Tunapoziangalia mada hizi zote, mada ya mwanzo ilikuwa ni maadili. Kipekee pia nimshukuru katibu wa tume ya maadili ndugu yetu Simba Kubingwa Mashaka kwa kuja na kuwa tayari wakati wote ambao tumekuwa tukimhitaji, katika kuona kwamba tunajenga nyumba moja na ni vyema kila mmoja akaifanyia maboresho nyumba hiyo kwa manufaa mazima yetu sote. Kama ni chachu ya kuboresha utendaji kazi wenu katika maeneo yenu ili kuimarisha utendaji kazi mzima wa mamlaka ya mafunzo ya amali katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Baada ya kutoa pongezi hizo na maelekezo, sasa nitoe wito pia kwa taasisi nyingine kama ndugu yangu Mwalimu Hassan alivyosema, kuiga namna ambavyo mamlaka ya mafunzo ya amali imeona umuhimu huu. Kwa sababu tunaona kabisa na tunajua kumbukumbu ni moyo katika utendaji kazi wa taasisi yoyote. Lakini pia tunakubali kuna mapungufu mengi katika taasisi nyingi juu ya uwekaji wa kumbukumbu. Hivyo basi chuo cha utawala wa umma sisi tuko tayari kama ambavyo wenzetu wa mamlaka ya mafunzo walivyoona utayari wetu kutoa mafunzo haya kwa taasisi nyingine. Na mwisho kabisa na kipekee nimshukuru tena kwa wakati mwingine mkurugenzi mtendaji kwa kuona umuhimu wa mafunzo haya, na ni wazi kwamba si haya tu, lakini ipa tuko tayari kutoa mashirikiano yetu katika mafunzo mengine ambayo yote ambayo mamlaka itayahitaji katika kuboresha kazi zenu za kila siku katika kuhuisha ustawi mzima wa utendaji kazi katika taasisi zetu za umma. Baada hayo machache, niwatakie kila la heri na tuendeleze umoja wetu ili kuimarisha utumishi wa umma uliotukuka katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na washukuru sana kwa kunisikiliza. Badala hayo niliyozungumza, kwa sababu mengi yameshazungumzwa na yote yanaleta tija katika mafunzo haya. Kwa hivyo nikisema nitachafua sana, kwa hivyo sitaki kuharibu ule utamu ambao tayari umeshaweka. Nikukaribishe tu mkurugenzi mtendaji uendelee na awedhi na ukupena saa zako. Jamali, wakufunzi wetu na uongozi mzima wa IPA uliokuwepo, waandishi wa habari, nyote kwa pamoja, salamu alaikum. Na mimi naendelea kama walivyoanza wenzangu, kwa sababu sina budi, ni jambo la haki kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kutujalia kutuweka hai na kutupa uzima na kutufikisha hapa kukamilisha hili tulilokuwa tumejipangia. Lakini pili, naendeleza na lile mlolongo wa shukrani, maana leo kumekuwa kuna shukrani nyingi. Kila mmoja anosimama hapa anampa shukrani mwenziwe, ni jambo la kufurahisha. Kwa hivyo na mimi vile vile nachukua nafasi hii kwa niaba
ya jopo zima la mamlaka ya mafunzo ya amali kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa chuo cha utawala wa umma ukiongozwa na wewe mwenyewe mkurugenzi pamoja na wakufunzi wako kwa kukubali ombi letu la kuja kushirikiana nasi kama ni taasisi ya umma na kutimiza lile jukumu lenu la kutupatia taaluma stahiki ya kuendesha shughuli zetu zinazohusiana na kumbukumbu. Vile vile nawapongeza wafanyakazi wenzangu ambao ni washiriki wa kongamano letu hili la siku tatu. Naelewa kwamba tumekusanya watu tofauti kwa mujibu wa muundo wa taasisi ya kwetu kuanzia, na nimefarijika sana kutokana na maelezo ya wakufunzi wetu kwamba mahudhurio yenu ni mazuri na yenye kuridhisha, na mimi mwenyewe nimelishuhudia hilo kwa sababu nilikuwa nipo karibu muda wote hapa, pamoja na ule utayari wenu wa kuacha familia zenu nyumbani Pemba na kuja hapa pamoja na waliokuweko hapa kujiongezea muda wa kukaa hapa mpaka nyakati za magharibi kwa siku zote tatu bila kujali Jumamosi, Jumapili na hata hii Jumatatu yenyewe ndio mpaka muda kama huu wa karibu ya saa 11 bado tungalipo hapa ili kuhakikisha tunalolifanya tulolipanga linatekelezeka. Hongereni sana kwa ukakamavu wenu huo na kwa bidii yenu hiyo mlokuwa nayo. Lakini vile vile wakufunzi wetu hongereni sana. Najua kazi yenu haikuwa rahisi. Kwenda kufundisha katika skuli kule na kuwa tofauti na kwenda kumfundisha mfanyakazi ambaye ile kazi anayefanya siku zote. Na zaidi kutaka kama yani kumweka sawa. Na unapomweka sawa ina maana kama unamkosoa kile anachokifanya. Na anaona mbona mimi nakifanya na sijapata matatizo yoyote. Kwa unajua changamoto zilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa leo mahiri wenu na sio kwamba wanagenzi nafikiri mmeweza kulikabili hilo. Na bila shaka kama kuna makosa madogo madogo yaliokuwa umetokezea pengine ya kutokuelewana hilo itabidi mlichukulie, ni wanafunzi watu wazima hao. Pia sina budi kuwashukuru wale watoa mada hata kama hawapo hapa. Wakufunzi wetu wapo, lakini kuna mada mbili ambazo tulizipata ambazo nazo ni muhimu sana. Tunamshukuru sana huko huko aliko azisikie na azipokee. Walokuwepo atamfikishia katibu wa tume ya maadili ya viongozi ambaye alifika hapa kama alivyozungumzia mkurugenzi kuja kutupa taaluma kubwa sana ya maadili kwa wafanyakazi wa umma. Kuna maadili yanatofautiana katika ngazi tofauti. Lakini alichokuja kukizungumza ni maadili kwa wafanyakazi wa umma. Na tuliposhauriana na mkurugenzi hapa wa IPA tuliona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka somo lile mwanzo kabisa kabla ya kuanza hizo kumbukumbu zenyewe. Kwa sababu kumbukumbu ni kitu nyeti kabisa ambacho kinajenga maisha ya mfanyakazi katika hii taasisi. Ikiwa katika kuja kustaafu kwake, mafao yake yote yanategemea faili lake. Ikiwa katika promotion zake, ikiwa kuongezewa, kupandishwa cheo au kushushwa cheo, kukubaliwa ombi lake la mikopo na sehemu nyingine tofauti, zinategemea na zile kumbukumbu sokoko katika faili zake. Kwa hivyo zileta uelewa mkubwa sana, na pia tumeweza kupata tahadhari iliyokuwa tumekewa. Lakini vile vile sina budi kumshukuru mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu ambaye naye kaja katupa mada nzuri sana na katuachia agizo moja zito sana ambalo tunapaswa kulitekeleza au kulifanyia kazi. Lakini vile vile kaja kutuelezea umuhimu nini tufanye katika vituo vyetu ili kuwakumbuka na wale watu wenye ulemavu tofauti. Bahati nzuri kuna vituo ambavyo tumeshajenga, kuna vituo ambavyo tunavyojenga. Kwa hivyo yale maelekezo yake sio kwamba ya kuyasikiliza na kuyarekodi na baadaye akapitwa na nini.
ni vitu ambavyo vya kuvifanyia kazi. Kuna vitu ambavyo tunajenga, tutashirikiana nao kwenda kuona kupata yale mahitaji yao kuhakikisha kwamba nayo tunayaweka, na hata vile ambavyo tayari tumeshavijenga basi pia tutachukuzana tuoneshane zile kasoro bili tatu zokuwepo ili tuweze kuzirekebisha, tuwekee miundombinu ambayo na wale watu stahiki wataweza kuja kuyapata. Na bahati nzuri alipokuja tumeweza kujenga mahusiano, tushaanza kujenga mahusiano na tumeshakubaliana kwamba tuweze kuitumia ofisi yake ili tunapopata wanafunzi ambao wana ulemavu wa aina fulani waweze kuja kutusaidia katika kufanya wale vijana nao tuweze kuwapata, kuwapa taaluma katika njia zilizokuwa, katika njia zilizokuwa rahisi ili na wao waweze kufahamu. Kwa hivyo hilo ni kapu la shukrani kwa hao wote walioshiriki katika kongamano hili la siku tatu. Ndugu wafanyakazi wenzangu, tumeona kwamba mamlaka tulikuwa tukifanya kazi kimazoea. Katika kufanya kazi kimazoea ambayo si siku moja wala si siku mbili, tumefanya kazi kimazoea kwa maana kwamba kwa ufahamu wetu na ufahamu wa kuuliza uliza, hatukuwa pengine tukijijua kama tulivyokuwa tukifanya ni sahihi kabisa au kulikuwa kuna dosari. Lakini ilipokuwa inafikia hadi kuona kwamba hata sisi wenyewe tunaulizana sana na ilikuwa tunabishana bishana sana, ina maana kulikuwa kuna vitu ambavyo havijaeleweka vizuri. Na ndiyo maana ya sababu hiyo tukaona kwamba tukitumie chuo chetu cha utawala wa umma ambapo kisheria kimewekwa maalum na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kuweza kuja kukabiliana na hali kama hiyo ya kujenga uwezo kwa wafanyakazi wa taasisi za umma ili kuwaelekeza nini hasa wanapaswa kufanya katika mazingira tofauti mahususi katika hiyo ya kuweka kumbukumbu. Kwa sababu kufanya kazi katika hali ambayo huna uhakika nayo 100% kwamba ni sahihi au sio sahihi, ni vizuri ujihakikishie kwamba unafanya kazi kwa usahihi. Kwa hivyo kuwepo kwao hawa na mafunzo tulopata kwa siku tatu, ina maana kama kulikuwa kuna mapungufu tulokuwa tunayo tumeshayaelewa, na kama tulikuwa tunafanya katika njia sahihi, basi na maana tumeshapata moral zaidi ya kufanya kile ambacho tulikuwa tukikifanya, tuna confidence sasa tunakifanya kwa uhakika zaidi. Ni vizuri kwamba pale ambapo tulikuwa tuna mapungufu tupaweze kuparekebisha ili sisi tuweze kufaidika, na wao watakaposikia kwamba watu wanatuonyesha mfano kwamba mamlaka mafunzo mbali mbona wao wako sahihi zaidi, ina maana sifa zile zinakwenda ipa kwa sababu wao ndio walokuja kutuwezesha. Kwa hivyo tukipata sifa nzuri itakuwa yetu sote mkurugenzi. Okay. Haitokuwa yetu sisi peke yetu. Tutagawana, tutashare. Yes. Zaidi ni kwamba tuliohudhuria ambayo sioni kama kuna mtu alikuwa kakosekana katika ule muundo wa taasisi yetu, sote tulikuwepo na sote tumeyasikia. Iliyobaki ni kwamba kila mmoja kwa nafasi yake iwe tuendeni tukayafanyie kazi. Kwa wale walikuwa na wasaidizi wao ambao walikuwa hawapo hapa, ina maana waelekeze. Lakini kama tulivyokuwa tumeona katika majadiliano tulikuwa tukienda, kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya ile handing over. Unapopewa majukumu katika division au katika kitengo, ni vizuri unapoondoka basi umrithishe vizuri yule mwenzio anayekufuatia. Kwa hivyo tujengeane uwezo wale assistance wetu tuwaelekeze vizuri, ili inapotokezea siku mtu kazarurika, yule anokuja kuchukua ile nafasi aweze kuifanya kusiwe na tofauti wala kusionekane na ile gepu iliyokuwepo. Swala la mada ya mwanzo tuloambiwa la maadili. Maadili ni jambo muhimu sana, ambalo ni jambo kubwa sana la maadili linaloendana na ile kuweka kumbukumbu za kwetu. Ilikuwa ni kitu gani kama mnakumbuka? Mimi nilichukulia kwamba ni kuhifadhi siri. Kuhifadhi siri na kutozitoa kwa mtu yoyote yule alikuwa hahusiki. Faili unalolibeba
unalibeba unalipeleka kule kunakotakiwa, wala hupasi kuja kutoa taarifa nyingine yote ndani ya ile faili. Kwa nafikiri hili zoe hili hii taaluma tulioipata iwe ni funzo kwetu sisi na kusiwe kuna manunguniko. Tuliofundishwa ni mengi sana. Ni mengi sana tokea barua inapoingia, inapofika, inapopokelewa, inapohifadhiwa, inaposafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na vipi inapojibiwa. Hayo yote tumeyafahamu. Ina maana ilobakia tukafanyie kazi kila mmoja kwa ile nafasi yake, ili tuhakikishe kwamba taasisi yetu inafanya kazi vizuri na iweze kuwa kioo kwa taasisi nyingine za serikali, na tufanye kazi kama vile serikali inavyotaka. Baada ya hayo, nakumbushia tu lile agizo ambalo tumepewa na yule mkuu wa idara ya watu wenye ulemavu. Lile agizo ni muhimu sana na nilirejea kwamba tuunde jumuiya ya wazazi ambayo itakuwa ina watoto wenye ulemavu. Hili agizo ni kubwa sana. Ikiwa ni kaka, ikiwa ni dada, ikiwa ni mama au mjomba yoyote ile kwa nafasi tulokuwa nayo. Lakini imesisitiza kwamba ikiwa tutaunda ile taasisi, basi itaweza kutusaidia. Na kule katibu alituambia usiri wa kazi tunazozifanya au zile taarifa tunazoziona. Lakini vile vile pengine wito wetu mwingine kwa uongozi wa IPA, msichoke. Msichoke kutoa mafunzo kama haya katika taasisi nyingine. Bahati nzuri umesema kwamba kuna taasisi mbili tatu tayari zimeshajitokeza, lakini naamini kwamba taasisi nyingi zaidi zitakuwa zinahitaji kupata mafunzo kama haya, kwa sababu ni muhimu katika kumbukumbu za idara yote, kwa sababu kunakuwa na riski kubwa sana ikiwa uhifadhi wa hizi kumbukumbu itakuja kuwa haupo au hakuna njia nzuri ya kuhifadhi hizi taarifa. Kwa hivyo tusichoke, tuendelee kutoa mafunzo kama haya na muweze kuyawekea kipaumbele kama mlivyowekea kwa wale wafanyakazi wapya. Kwanza kule hongereni sana kwa kuona wale wafanyakazi wapya, nao pia mnawawekea mwekea mpaka sheria, lakini hili si la sheria isipokuwa la uelewa. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tukaliendeleza, tukapeleka ule uelewa kwa wenzetu, na sisi pia tutakuwa ni mashuhuda wenu na tutakuwa nanyi bega kwa bega kuthibitisha. Mara zote kunakuwa kuna success story kwamba mimi nilikuwa na hali hii, nikafanya hivi, na leo nimenufaika nikiwa hivi. Mkitaka kuja kwenda makongamano yenu, mkitaka kupeleka kutoa zile success story, sisi tutakuja. Tutakuja kudeclare vipi tulikuwa na vipi tuo tupo. Naamini kwamba mtaweza kuwaokoa wengi kwa swala hili. Credit kwenu kwa kuweza kufanya kwa pamoja. Na vile vile tunaweza kukuahidi tu, na sisi tunao wale wafanya kazi wapya, na wapo wengine ambao wapya tunataka kuajiri. Wapo vijana 31 tutaajiri karibuni, na hao kwanza tutawaleta kwenu. Lakini vile vile tunao wafanyakazi ambao tayari tushawajiri na ambao hawajathibitishwa, wale nao kama sheria ilivyo tutaleta kwenu. Hiyo ni mfano mzuri kwamba mamlaka ya mafunzo ya mali kwa sheria za utumishi wa umma, na sisi tuko katika mstari wa mbele sana kuona kwamba na huko tunafanikiwa. Ya tatu ni kwamba IPA izidi kufanya huu utafiti. Najua mnafanya, sio kwamba hamfanyi, lakini uzidi kufanya huu utafiti wa kujua zile kasoro zilizokuwemo katika taasisi mbalimbali. Msisubiri kualikwa. Ni vizuri pengine mkawatumia wanafunzi wanaosoma katika taasisi kama labda za SUZA, ZU, wale katika public administration, na ambao wanahitaji kufanya research, mkaja mkawapa kufanya hizi research za kujua changamoto za katika taasisi za umma, ili kwa sababu nyewe mkija mkipata ile ripoti yao itaweza kujua, mtajua kwamba wapi tuna soko la ajira
na naamini kwamba mtaweza kuwafanya kazi. Kwa hivyo kwa nyinyi peke yenu si rahisi kuweza kufanya utafiti huu, lakini kwa kuwatumia wale wanafunzi wa vyuo vikuu na fikiri wataweza kukusaidia nyinyi sana. Hata na wao wakija wakikuta mimi nitakuwa nawakaribisha. Wakija kutaka kuja kufanya utafiti hata kwangu mimi nitawakaribisha, kwa sababu hii imetokezea sisi wenyewe tumejihisi kwamba labda tuna kasoro hii. Lakini ukipata third part anaweza akaona mengi sana, pengine tunao mengi sana lakini hatujajigundua. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuwapokea na naamini kwamba na taasisi nyingine na wao watawapokea na tutatoa mashirikiano ili wapate data ambazo zitakusaidia ni nyinyi katika kuweza kuja kutoa taaluma kama sheria zinavyokutakeni. Lakini vile vile na mimi nachukua nafasi hii hapa ya kuchanganyisha ukurugenzi mtendaji ndio kwa shanufaika hapa, lakini vile vile nakuwa kama mjumbe wa baraza ile la IPA kuziomba zile taasisi nyingine zilizokuwa kama zangu mimi za utumishi wa umma ziweze kwenda IPA na kupata ile taaluma katika nyanja tofauti. Kwa ufupi waitumie IPA katika kuwajengea uwezo wafanyakazi wa hizi public institution ili wafanye kazi zao vile zinavyotakiwa na serikali. Kwa sababu serikali ni upana mkubwa. Ina sheria zake, ina maadili zake, kuna kanuni tofauti zinazopita. Kuna watu tofauti kila siku wanachaguliwa. Kuna wakurugenzi wanachaguliwa kwa mara ya mwanzo hawajui hata wakaanze vipi kazi. Eh? Ni uzoefu tu huo unaokuwapo. Kwa hivyo chuo hichi cha utawala wa umma nafikiri wanaweza wakachukua nafasi yao waliokuwa nayo kuhakikisha wanaandaa hizi dozi na kuweza kuwapatia. Kwa hivyo zile taasisi nyingine ilikuwa ni vizuri tukitumia hichi chuo cha umma. Mimi naamini wako tayari kushirikiana nao kama walivyoweza kushirikiana na sisi katika kutupatia hii taaluma tulokuwa hatuielewi. Baada ya kusema hayo, na mimi kwanza itakuwa nakutakieni kheri na baraka katika mafunzo yenu mlioyafanya kuyatekeleza huko mnakorudi vituoni na katika ofisi zenu. Wale wanarudi Pemba inshallah wafike salama. Amen. Na wale wakufunzi wetu na nyie mfike salama. Inawezekana kesho mna program nyingine, mambo yanaendelea mkurugenzi. Na wewe kwanza hongera sana kwa kuwa mwanafunzi mwenzangu katika mafunzo kama haya, sote nafikiri tumenufaika. Baada ya kusema hayo, nafikiri na hongereni kwa vile vyeti ambavyo mtavipata. Maana nimeambiwa ni vigaa wewe kwa vyeti vyenu, chukueni mtavipata kutoka kesho kutwa au vipi, mtazipata katika njia rasmi ambazo zitapendeza zaidi kuliko hapa. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante. Kwa mafunzo kwa leo tu ya kongamano lile la siku tatu la mada hii ya kumbukumbu, haya ndio tunayafunga, lakini uwanja uko wazi kwa zile nyingine. Kwa hivyo kwa haya ya siku tatu tunayafunga rasmi. Asante.